So hello guys, welcome back to Afabotok TV with your host, the host master Afabokens. Kama kawaida tunainua biz na leo mnaona tuko magizani, tuko kwa giza. Juu leo tunataka tukule mahidi, tukinua biz, tukijua how we can do. Kenya tunataka kama we use kitabu kuanza this business, what you can do. So welcome, tuambio naitwa nani, hapa tuko ni wapi, na we continue. Oh, hello friends. Oh, mimi kwa majina ni Victor Mwandi. Ya hapa tuko Kutus mjini, base ya mahindi kwenyewe hapa. The all supply, the all your favorite is here. Yeah. So Mr. Victor. Yes. Hii biashara ulianzia lini? Hii biashara nilianza 2022. March. So na ukianzia, nini likufanya uanze biashara? Kitu nilifanya nianzie first ni kujitegemea kimaisha, si kila wakati kuitisha mzazi vitu kama basic needs kama rent, vitu kama chakula, clothing, vitu kama hizo. Sasa nikaamua nianzie ili kujikimu katika maisha. Kimwanaume. Ya, kimwanaume kujisimamia. Tunaelewa tena. Na ukianzia biashara? Yes. Ulitoa wapi pesa ya kuanzia, like the capital to begin this business? The capital to begin this business. Initially ilikuwa nafanya kazi ya kutembesha mayai. Sasa hiyo that small amount ilikuwa naeka ndio ile inisaidia nika come up with a larger amount. Nikafikiria, nikaangalia mali naweza weka hii biashara inaweza kuwa vizuri, nikaona ni hapa. Ni hapa. Yes. Hapa hata mnaona tuko somewhere with the lighting. Yeah, kuna paka light, kuna environment is so calm, so cool. Yeah. Yeah, so serenity. So, na ukianzia biashara, kuna challenges gani zenye ulipitia? Challenges, kitu ya kwanza ilikuwa sijazoea kuchoma mahindi. So ilikuwa nikianza kuchoma maybe zingine zinaungua, customer hajazoea that harsh treatment by the customers. Karibu customer. Karibu. Yeah. Yeah, so kitu kama hiyo. Kwa karatasi. Yeah. Those are some of challenges. So those are some of challenges. Na uli overcome aje? Nili overcome, nilijitia nguvu na kuendelea tu kujaribu kuchoma choma, nikimoderate na choma mbili na choma tatu hivyo. Nikiendelea paka nikakuja kukua. Sisemi sasa nimebobea lakini bado naendelea. So ukapata hiyo experience. Ukapata hiyo experience. Na sasa hiyo ilikuwa kuanzia, na sasa tunaona biashara imeendelea, tunaona kuna customer. Ni which problem are you facing now? Problems maybe saa hii ukikuwa na period mahindi inaenda kukauka. Those are some of the problems naweza encounter as per now. Lakini saa zingine wanafunzi tena wakienda, naona hiyo biashara inarudi kidogo. Lakini wenyeji bado unajua kuzoea na sasa bado tunaendelea kusukuma tu. Tuna kuitatua nayo ya sasa, unaitatua aje? Sasa hivyo unasema mahindi ikikauka, students wakienda, like how? So mahindi kauka unajaribu kuchoma zenye ziko tu, unachoma kiasi kiasi kujaribu kushikilia. Wanafunzi wakienda wezi acha kazi juu wengi wao ndio customers. Unaendelea kuchoma kiasi kiasi. Ukiendelea hivyo hivyo. Ndio sasa hiyo kuketa that. Keep it live. Endelea. The community here. Sema ama serikali ya hapa. Yes. Ina affect aje? Serikali ku affect either. Yani positive ama negative? I can say that security hapa, ni serikali hapa. Ina to affect in a positive manner. Yes. Ina positive manner. Juu wana support. Ndio that so support. Atumbui. Kanjo hapa sijaona wakini ni kuwa na tatizo. Juma sangu kufungua ni jioni. So I've never faced some challenges. So ina sasa, kuna yule yule amekaa pale nyumbani. Hakuna kitu amefanya, anafanya, anasema hakuna business, hakuna kazi. Sia mtu ni naiva. Hakuna kitu anafanya, anasema Kenya hakuna kazi. Utamwambia aje? Mimi kitu ningependa kuambia my youth hapo nje. Ni biashara ni kitu unaweza improvise kitu. Bora usikufe moyo. Hata kama ni mimi, kama mimi nilianzia kwenda mjengo nika kuja kuanza kuuza mayai. Sasa niko na biashara
inansustain katika maisha. Though nimeenda shule na ngoja graduation, lakini siwezi kaa ati niko na degree ati nibaki ati niseme ati mimi mtu wa degree nataka white collar job. Hapana, biashara sahi Kenya ni kujituma, nye unapata ndio unafanya. Usi undermine biashara yote useme ati kazi siwezi fanya, ujione. Hapana, mtu ukiwa pale nyumbani unaweza anzia that lowest level, unaweza anzia chini ndo ukuje ukikuja juu, unakuja ukikuja ukikuja ndo ukiomba Mungu anakuinua, njia zinafunguka. Yeah. So na utawaambia je kuhusu Afabotox TV tukimalizianga? Ningependa kuambia this is a very good and welcoming channel. Ni watu wa maana sana, watu wenye nguvu. Ningependa kuambia msubscribe for better, share and do all the stuffs which are positive. Yeah, na Afabotox TV. Afabotox, that term is very difficult. Oh my god. Lakini iko sawa, eh? Iko sawa sana. Let us subscribe guys and we support our fellas here. Mtakuwa maana sana. So thank you. That was Inua Biz with Victor the Maze Banner. And that was your host, the host master, Afabo. Can see you guys till next time. Make sure you subscribe, you can like, you can comment. Tunane siku nyingine. Yeah.